za ulimwengu wa roho. Ulimwengu sio tu wa vitu vya kusikika, vitu vya kuhamishika, vitu vya kuonekana kwa macho kirahisi. Kuna pambano katika ulimwengu wa roho jangwani. Siku hizi tunazoishi, tunashuhudia kuongezeka zaidi kwa shauku ya wanadamu kuona mambo ya kimiujiza, mambo yasiyo ya kawaida, mambo ambayo hayaelezeki kisayansi. Yanatendeka, ni halisi, yapo, lakini huwezi kuyaeleza kisayansi. Mambo ya kiungu ambayo yako juu ya uwezo wa kawaida ya wanadamu kuyaeleza. Watu wamekuwa na shauku sana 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 ya kushughulika na mambo ya kichawi siku hizi. Watu wanawashwa sana kushughulika na mambo ya kichawi. Siku hizi kuna sinema, kuna movie, kuna michezo ya video, kuna maandishi yanayoongea habari ya umizimu. Yanazidi kukithiri na kuongezeka kila siku, na yanazidi kuwavutia watu wengi. Uchawi umeanza kuongelewa kirahisi sana. Mambo ya mazingaombwe yamefanya watu waungane na ulimwengu wa giza kirahisi sana, na watu wengi wameona kuongea na mapepo, kushughulika na vitu vya uchawi na nguvu za giza ni kitu kisicho na madhara yoyote kwa wanadamu, tena hata kinavutia sana. Wapendwa, wachawi na watu wa mazingaombwe wako kila mahali na wanavutia watu wengi. Kila mwaka mamilioni ya watu wanaenda kwa waaguzi. Yaani majina yangeandikwa na idadi ingetolewa, mamilioni ya watu wanaenda kwa wachawi, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda wengi, wanaenda kutafuta kupandishwa vyeo, kupona, kupata bahati nzuri. Na sio jambo la aibu, liko wazi, linatangazwa kwenye vibao mbalimbali, kwenye nguzo za umeme. Ni jambo ambalo halitia aibu tena. Kuna website, tovuti ambazo zinavutia watu kujiunga na masuala ya kichawi. Toka watoto wadogo wanatembelea tovuti ambazo zinawaunganisha na ulimwengu wa giza. Na haya mambo, wapendwa, hayachagui. Wachungaji wanaenda kwa waganga wa kienyeji, waumini wa kawaida wanaenda kwa wachawi, wanasiasa wanashinda huko kutafuta nguvu za giza ziwasaidie, wasomi wanaenda, wasiosoma wanaenda, vijana wadogo wanaenda, watu wazima wanaenda. Ni jangwa na janga kubwa ambalo liko duniani leo. Mtu mmoja alijaribu kufanya mahesabu ambayo sio rahisi sana, maana wengi huwa hawasemi wazi. Akagundua ni matrilioni ya pesa ya Kitanzania yanalipwa, matrilioni, sio mamilioni, sio mabilioni, matrilioni yanalipwa kwa wachawi, yanalipwa ili wawasaidie katika moja, mbili, tatu. Na akipatikana huyo mwaguzi, huyo anayeaguza, basi watu wanamwangalia huyo kama ndiye mtu muhimu mno ambaye anaweza akawatatulia matatizo, na wanaenda kupiga ramli, wanaenda kuuliza watu wenye mapepo, wanaenda kwa watabiri, wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Mungu aliwaonya watu wake katika kitabu cha Walawi sura ya 19. Ulimwengu wa roho jangwani. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 31. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 31. Mungu wetu ambaye ndiye mwenye nguvu ya kututoa jangwani anasema, msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
kwa wachawi. Hawata wasaidia. Wachawi hawata wasaidia. Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Wachawi wame, badala ya kuwatoa watu jangwani, wamewaongezea majanga mengi. Kumbukumbu la Torati 18 mstari ule wa 10 mpaka 12. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wanaenda kuagua bao, wala mtu atazamaye nyakati, wanajimu ambao wanatumia nyakati hizo kichawi, wala mtu awaombaye wafu, wala mtu awaombaye wafu kwenda kaburini kuwaomba watu waliokufa, au kuja kwenye ibada. Kwa bahati mbaya, ibada zingine ni za kiroho, zinafanyika ndani ya makanisa, zinasimamiwa na viongozi wa kiroho kuwaomba watu waliokufa. Neno la Mungu linasema asionekane mtu anafanya hivyo. Mstari ule wa 12, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo, watu wengi wanajiuliza, kwa nini nina hili janga? Kwa nini nina matatizo haya? Fungu liko hapa. Ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Wapendwa, Mungu hataki tutegemee nguvu za giza. Na anaposema tusitegemee nguvu za giza, anamalizia kwa kusema, mimi ndiye Bwana Mungu wako, unaenda wapi? Kwa nini uende kutafuta msaada kwa shetani na vibaraka vyake, wakati mimi ndiye Bwana Mungu wako? Kwa kuwa Mungu anayakataza haya, yeye si chanzo cha haya mambo yote. Wapendwa, nguvu za giza ni halisi. Shetani yupo, mapepo yapo, malaika wa shetani wapo, ni halisi. Na unajua wanatufahamu vizuri, na wanatusikiliza hata sasa washindwe kwa jina la Yesu, maana yapo na yanatufahamu vizuri, na unajua hayawezi kufanya kitu chochote, maana Yesu yuko upande wetu. Na wanatufahamu vizuri, wanamfahamu Mwakalonge vizuri, wanakufahamu na wewe vizuri, wanaifahamu sauti yako, wanafahamu nguo unazojua kuvaa, na wana uwezo wa kukuigiza vizuri mno. Kama wanadamu tu siku hizi, anaweza akakupiga picha, akachukua picha yako, akaenda akatengeneza sura, akaivaa. Akiivaa akija hapa, ni wewe kabisa, au ni wanadamu wa kawaida? Wanaweza kufanya hivyo. Shetani ana uwezo zaidi. Kwa hivyo hana shida kabisa kutuiga na kutuletea vitu ambavyo wapendwa wetu waliolala walikuwa wanapenda kuvifanya. Na anakuja anavaa kabisa. Shetani ana uwezo wa kufanya hivyo. Anavaa kabisa mwili wa mpendwa marehemu baba yako, na anakuja kukutana na wewe ili kuendeleza uongo wa shetani. Hakika hamtakufa, tuchanganyikiwe katika safari yetu tukiwa jangwani. Wapendwa, tusikubali. Hili lilimkuta mfalme Sauli. Hili jambo lilimkuta mfalme Sauli. Mfalme Sauli alimwacha Mungu, na matokeo yake, Samueli wa kwanza sura ya 28. Alimwacha Mungu, na matokeo yake katika Samueli ile ya kwanza sura ile ya 28. Tusome kuanzia mstari wa 3. Kisa cha kusikitisha sana. Mfalme mpakwa mafuta wa Bwana, mtu aliyetengwa kwa matumizi matakatifu, alianguka katika jambo hili. Sura ya 28 mstari ule wa 3.
Basi Samueli alikuwa amefariki dunia. Nao Israeli wote walikuwa wamemuomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Alitegemewa kufanya hivyo. Aliwafukuza wote. Maana ndivyo neno la Bwana linavyosema. Sasa yeye aliyewafukuza, Samueli amekufa, anakutana na shida. Mstari wa 4. Anakutana na shida. Sauli anakutana na shida. Nao Wafilisti wakakusanyika, wakaenda kufanya kambi huko Shunemi, na Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao akapiga hema katika Gilboa. Basi alipoona hao majeshi ya Wafilisti, Sauli akaogopa. Sawa, wanadamu huwa wanaogopa, ni sawa. Akaogopa, Sauli akaogopa, na moyo wake ukatetemeka. Haya, Sauli, ukishatetemeka unafanya nini? Mstari wa 6. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu. Wala kwa ndoto, ni moja ya njia Mungu anaongea na watoto wake. Ndoto hakupata. Wala kwa urimu hakupata. Wala kwa manabii hakupata jibu lolote. Akafanyeje? Badala ya kujinyenyekeza na kufanya matengenezo na kufunga na kumtafuta Mungu. Mstari wa 7, ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo ya utambuzi. Nipate kumuendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endoli. Sauli akajivalisha ili asionekane, maana ni jambo la aibu. Ni ajabu visa vya Biblia vinavyojirudia, kwamba hata leo kuna watu hujivalisha, hujifunika ili asionekane, wanatafuta mitaa ile, alafu anaingia ndani. Sauli akafanya hivyo, na akifika hapo, wapendwa, akamwomba mama yule amletee Samueli. Shetani ni halisi. Unataka kumuona Samueli, mtu aliyekufa. Neno linasema usiombe waliokufa. Mstari wa 13, 28, 13. Mfalme akamwambia yule mama, usiogope, kwani unaona nini? Kwani unaona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Mungu anatoka katika nchi? Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka. Mzuka huo, mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Huyu mama hajasema ni Samueli. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi, akasujudia. Analisujudia shetani. Yule sio Samueli. Lakini shetani akaja akajifanya kana kwamba yeye ndiye huyo sasa. Hebu muone Sauli huyo, ameenda kwa mwanamke wa Endoli, anatafuta msaada wa kichawi, mfalme, mpakwa mafuta wa Bwana, mtu maarufu, mtu muhimu aliyeheshimika kwenye jamii, anaenda kuomba msaada wa shetani. Lakini wapendwa, neno linasema katika Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 10, Mungu hakufurahi. Mungu alikasirika sana. Hakumfurahia Sauli. Mambo ya Nyakati wa kwanza 10 mstari ule wa 13. Neno linasema, basi Sauli alikufa. Nini kilichomuua Sauli? Sauli alikufa. Alikufa kwa sababu ya kosa lile alilomkosa Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika, na tena kwa kutaka shauri kwa mwenye pepo wa utambuzi aulize kwake. Mfalme
kufa. Na si Sauli tu. Wafalme waliomwacha Mungu, wakaenda kutafuta wachawi, wachawi hawakuwasaidia, walikufa. Ndugu zangu, wanadamu wanakufa. Asiyekufa ni Mungu. Wanadamu wanakufa. Kwa sababu ya dhambi, kifo ni matokeo ya dhambi. Na wanadamu wanapokufa, wanakuwa wamekufa. Samueli alikuwa kiongozi mzuri, mwenye nguvu sana, lakini alikufa. Alikufa. Na Mungu hataki kabisa twende kuomba msaada kwa waliokufa. Wanadamu wanakufa. Hata uwe kiongozi wa kiroho mzuri na mwenye nguvu kiasi gani, ni mwanadamu, utakufa. Samueli alikufa, alikuwa kiongozi mzuri, alikufa. Mungu alimtumia. Tukiwa na shida, tusiwaendee viongozi waliokufa. Tukiwa na shida, tumuendee Mungu. Hataki kabisa Mungu wetu twende tutafute msaada kwa wafu. Anajua tutadanganywa. Shetani atavaa miili yao na tutakuwa tunamwabudu shetani, kwamba huyu ndiye kiongozi wa kiroho, ndiye aliyenibatiza, ndiye alikuwa na nguvu, ndiye aliyekuwa na hili na lile. Akifa unaenda kwenye kaburi lake kuanza kumuuliza maswali. Mungu anasema no. Ukiwa na maswali, mimi Mungu sifi. Njoo uniombe msaada. Na mimi Mungu nitakusaidia. Ninao viongozi wenye nguvu, ndio. Lakini si, hawachukui nafasi ya Mungu. Musa, tumeongea habari zake jana katika Torati sura ya 34 mstari wa 6. Musa alikufa, akazikwa na kaburi lake alijulikani. Unajua kwa nini Mungu hakutaka kaburi lake lijulikane? Israeli wangeliabudu lile kaburi. Maana alikuwa ni mtu mwenye nguvu mno. Hilo kaburi ndio lingegeuka kuwa kituo cha ibada. Mungu akakataa, hakuruhusu Israeli waone Musa amezikwa wapi. Na unajua Musa alifufuka. Yuda sura ya kwanza mstari wa 9. Yuda inasema Bwana Yesu pamoja na shetani waling'ang'aniana mwili, walishindana juu ya mwili wa Musa. Mungu alimkemea shetani. Musa alifufuliwa. Musa alienda mbinguni. Tunavyoongea sasa, Musa yuko mbinguni. Alifufuka. Na siku Yesu anakaribia kufa, katika kitabu kile cha Mathayo 17 mstari wa 3, Musa na Elia walikuja. Mathayo 17 mstari wa 3, Musa na Elia walikuja kumtia moyo Bwana Yesu. Kulikuwa na Musa, Elia, Bwana Yesu. Alafu kulikuwa na Petro, Yohana na Yakobo. Walikuja kumtia moyo. Sawa, Musa yuko mbinguni, lakini hairuhusiwi kumwabudu Musa. Hairuhusiwi kumuomba Musa msaada. Tukiwa na shida, usipige magoti kumuomba Musa. Ukiwa na shida, piga magoti kumuomba Mungu. Mungu wa Musa ndiye Mungu wako. Kwa nini uende kwa Musa wakati Mungu yupo? Mungu wa mbinguni ndiye Mungu wako. Mariamu, mama wa Yesu, alikuwa chombo cha maana sana cha kumleta Yesu duniani. Lakini Mariamu ni mwanadamu, alilala, hayuko mbinguni, hastahili kuabudiwa.
alifanya kazi njema, anasubiri mbingu mpya na nchi mpya. Yesu atakapokuja, atakapofufua watu waliofanya kazi njema, Mariamu mama wa Yesu atafufuliwa, lakini hastahili kuabudiwa, hastahili kuombwa. Hakuna popote Bwana Yesu amesema tukiwa na shida tumuombe Mariamu mama wa Yesu, tukiwa na shida twende kwa Yesu mwenyewe. Ametualika wote twende kwake. Petro alilala mauti. Petro alikuwa kiongozi mwenye nguvu, alikuwa na mvuto kati ya mitume wenzake. Petro alikuwa na nguvu sana, lakini Petro alichinjwa na ufalme wa Kirumi. Petro alikufa. Petro hayuko mbinguni. Petro haruhusiwi kuabudiwa. Alikuwa mwema, alifanya kazi njema, na muda wake ulipofika alilala. Wapendwa, Mungu ana watu wengi wazuri, lakini hawachukui nafasi yake. Tukiwa na shida tumuombe yeye moja kwa moja. Tulisoma Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9, muombezi ni mmoja tu, Yesu Kristo. Basi huyo ndiye muombezi wetu, sio nabii Samueli, sio Musa, sio Petro, sio Mariamu mama wa Yesu, sio Enoko, sio wale mitume, sio mwanadamu yoyote aliyekufa. Sauli aliadhibiwa kwa kwenda kumtafuta Samueli, kuomba msaada kwa Samueli, tena kupitia kwa mchawi. Katika jangwa hili kuna ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho umesemwa sana kwenye kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20. Ulimwengu wa roho ambao una nguvu ya Mungu. Lakini katika Waefeso hiyo hiyo sura ile ya 6 mstari wa 12, kuna ulimwengu wa roho ambao una nguvu za shetani. Kwa hivyo huku jangwani, wapendwa, katika usafiri tulionao, kuna ulimwengu wa roho, na katika ulimwengu wa roho kuna nguvu za kiroho zilizo kazini, nguvu za Mungu na nguvu za shetani. Kwa hiyo ukisikia habari za ulimwengu wa roho, ni nguvu hizo mbili zinapambana, ambazo haziwezi kuelezwa kisayansi, haziwezi kuelezwa kwa lugha ya kibinadamu, ziko juu ya uwezo wa kawaida wa kibinadamu, lakini ni vita. Kuna roho wa Mungu ambaye anawaongoza wanadamu kwenye kweli. Mtu husemwa anaongozwa na roho wa Mungu, mtu husemwa amejazwa na roho wa Mungu. Katika Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 17 na 16 na 17, Wagalatia 5:16 na 17, neno linasema, basi enendeni kwa roho, roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Ukijazwa na roho wa Mungu hautazitimiza tamaa za mwili. Lakini pia kuna ulimwengu wa roho za mashetani. Katika pambano hili pia kuna ulimwengu, na kuna watu wanaongozwa na roho za mashetani, na kuna watu wanajazwa na roho za mashetani, roho mbaya. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 na 14 unazitaja. Ufunuo 16 mstari wa 13 na 14, neno linasema, nikaona roho tatu za uchafu. Kuna roho mtakatifu na kuna roho mchafu. Na Yohana anaonyeshwa roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha lile joka. Tuliongea habari za joka, utawala wa Kirumi ya kidini. Na katika kinywa cha yule mnyama, tuliongea habari za mnyama, Rumi ya kidini. Na katika kinywa cha yule nabii wa uongo,
makanisa mengi ambayo yanafuata taratibu na mienendo ya Rumi ya kidini. Anasema kazi ya hizo roho ni nini? Mstari wa 14. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Mkienenda kwa roho, hamtatimiza matakwa ya binadamu. Tulisoma kwenye Wagalatia. Lakini kumbe yuko roho mwingine, anasema ni zimefanana na vyura, roho tatu chafu, na kazi yake ni kwenda kudanganya watu, wadanganywe, walewe, wafanyishwe ishara, miujiza, washindwe kutoka jangwani. Roho za uchafu ziko na zinafanya mambo mengi, roho za uchafu. Na wapendwa, roho hizi ziko jangwani. Ziko jangwani. Yesu kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza, Mathayo 4 mstari wa kwanza, Yesu aliongozwa na roho kwenda jangwani. Yesu aliongozwa na roho kwenda jangwani. Alipofika huko jangwani, akakutana na roho za mashetani. Wapendwa, katika safari ya kutoka jangwani, tunakabiliana na ulimwengu wa roho. Na roho hizi mbili zinapambana. Roho wa Mungu anaongoza jangwani, lakini roho wa shetani naye yuko jangwani. Yesu alipokuja hapa duniani, wapendwa, alipambana na mapepo. Mapepo ni halisi, yapo na yanasumbua watu. Yesu alipokuja hapa duniani alipambana nayo. Unajua, kabla Yesu ajaja, dunia ilikuwa na ukimya wa miaka 400 tokea nabii wa mwisho Malaki mpaka kitabu cha Mathayo. Kwenye Biblia yako kuna karatasi moja tu linalo tofautisha Malaki na Mathayo. Malaki ndio kitabu cha mwisho cha Agano la Kale. Mathayo ndio kitabu cha kwanza. Kuna karatasi moja. Lakini historia ina miaka 400. Hakuna nabii. Hakuna sauti ya moja kwa moja ya Mungu. Shetani alitawala kipindi hicho. Alihama kwenye mapango, alihama kwenye misitu, akahamia kwenye mili ya wanadamu. Aliweka makao yake kwenye miguu, kwenye masikio, kwenye pua, kwenye migongo. Alikaa, maelfu ya mapepo yalikuwa yanakaa kwenye mili ya wanadamu. Bwana Yesu alipokuja, alipambana na mapepo, alipambana nayo, aliyafukuza. Kesi nyingi za kufukuza mapepo Bwana Yesu alianza nazo, ili kuwaweka waliokunjwa na shetani. Kina mama walikunjwa migongo yao, wengine mikono ilipooza kwa nguvu za giza, za mapepo na mashetani. Wapendwa, mapepo ni halisi, na mapepo huwa yanakaa tu mahali ambapo hakuna Yesu. Miaka 400 ya ukimya ilikuwa nafasi yao nzuri ya kuwapagaa watu. Panapokuwa na ukimya kwenye nyumba, hakuna Yesu, mumefungua mlango wa mapepo kuingia. Panapokuwa na ukimya katika maisha yako, hakuna Mungu, umefungua mlango wa mashetani kufanya makazi katika mwili wako. Ule ukimya ulifanya shetani awe huru kufanya kazi za kuwaharibu wanadamu, maana yeye ni mharibifu, na kazi yake ni kuwapagaa watu, kazi yake ni kuwaletea magonjwa, kazi yake ni kuwaangamiza, mpaka mtu aitwe amepagawa na mapepo, amepagawa na roho mchafu. Huwa anakuwa ameweka matumaini yake kwa wachawi,
barabara rahisi sana ya kukufikisha kupagawa na mapepo ni kuwatembelea wachawi, na umewatembelea kwa hiari yako. Umenyanyuka nyumbani, umebeba pesa, umebeba kuku mweupe, umebeba sijui njiwa wa njano, unaenda kwa mchawi, unafungua mlango wa mwili wako kuwa nyumba ya mashetani. Unapokwenda kwa waganga, kwa waaguzi, umefungua mlango wa ulimwengu wa kigiza kutawala katika maisha yao, na watu wanateseka sana. Yule mtu anayefanya uchawi, au yule mtu ambaye amewahi kufanya mambo ya uchawi, au yule mtu anayetafuta huduma za kichawi, huwa anakumbwa na yafuatayo. Kwanza, anatengeneza ndani utumwa, uraibu kwa yule mchawi. Huwezi kuishi bila yeye, huwezi kufanya chochote bila yeye. Utamuita azindike nyumba, azindike shamba, azindike, unakuwa mtumwa. Umetengeneza utegemezi. Mtu ambaye tayari ameanza kupagawa, ana tabia ya kujitenga na kujiweka mbali na Mungu. Hataki Biblia, hataki jina la Yesu. Akiyasikia hayo yanamkosesha raha kabisa. Mtu ambaye ameanza kupagawa anaanza kuwa na tabia zisizo za kawaida. Muda wote anakuwa mgonjwa, maruerue usiku, wasiwasi, sonona. Tumefundishwa habari ya sonona. Anakuwa na mivuto mibaya ya uasherati, uzinzi na uovu wa aina mbalimbali, ukatili. Lakini wapendwa, aliyepagawa anaanza kuwa na mawazo ya kujiua. Anaanza kuenenda katika hali ya kumuondolea maisha. Yawezekana haya yote yakawa magonjwa ya akili ambayo Daktari Pascal ametusaidia kujifunza, na yana dawa, yanaweza kutibika kabisa. Hizi sifa zinawezekana zikawa ni ugonjwa tu wa kawaida, lakini zinaweza pia zikawa dalili ya kupagawa na nguvu za giza. Wapendwa, jioni ya leo Yesu anataka kutuambia katika hili jangwa kuna ulimwengu wa roho, kuna mapambano kati ya nguvu za nuru na nguvu za giza, na anatuambia, mwanangu, usicheze na shetani, usifanye naye mzaa. Ni simba au ngurumae, anatafuta kuharibu, anataka kuua, anataka kuangamiza. Jaza moyo wako na roho wa Mungu. Jaza moyo wako. Ukijaza moyo wako na neno la Mungu na roho wa Mungu, shetani hawezi kupata nafasi katika maisha yako. Hawezi kabisa. Shetani huwashambulia kirahisi wale ambao wanarudi rudi kwa wachawi, wanarudi rudi kwa waganga wa kienyeji. Na unajua wengi huyaokota mapepo huko. Na Bwana Yesu alionya katika Mathayo sura ile ya 12. Bwana Yesu alionya Mathayo 12 mstari ule wa 43. Bwana Yesu aliwaonya na anatuonya leo. Mathayo 12:43, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa, imepambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Wapendwa, kutokuwa na Yesu ni kukosa ulinzi. Nyumba yako inaonekana ni tupu, ni safi, anaweza kuja
na kufanya yote anayotaka kuyafanya. Kazi ya roho wachafu huonekana kwa kufanya bandia. Anafanya bandia zile kazi halali na kazi nzuri za Mungu. Na ndio maana Bwana Yesu katika neno la uzima, Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, anasema msiziamini kila roho. Usiamini kila roho. Usiamini kila anayesema Bwana asifiwe. Usimwamini kila anayesema mimi ni mtumishi wa Mungu. Usimwamini. Miaka kadhaa iliyopita walikuwepo wafanya mazinga ombwe. Walikuwa anakuja wana mnalipa hela, mnaingia, sijui wanachana tumbo, sijui wanakula pini, sijui wanafanya nini. Baadaye wakaona hailipi. Hailipi. Wale wale wafanya mazinga ombwe, wale wale wakaenda kununua suti na tai, wakashika Biblia. Ni wale wale wamefuatwa na dunia nzima na wanayafanya mazinga ombwe yale yale, lakini kwa jina la Yesu. Na wengi wamepoteshwa katika ulimwengu huu wa kiroho. Mzi, usikubali kila roho. Neno linasema zichunguzeni, zichunguzeni. Na unajua roho hizi zinafanya kazi katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kuwarudisha ndugu zetu waliokufa. Wakorintho wa 2:11 mstari wa 14. Wakorintho wa 2:11-14. Neno linasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Sio ajabu. Baba yako amekufa, alafu unakutana naye huyu hapa. Na hivyo visa viko kila mahali. Mama mmoja alinisimulia, ametoka kuzika mtoto wake, amehuzunika, anarudi nyumbani. Anarudi nyumbani, anaingia kwenye geti la nyumbani, mtoto wake yule anamkimbilia, mama, mama, waliyetoka kumzika. Mama huyu alijua ili fungu. Akamwambia, wewe ni shetani, kwa jina la Yesu toka. Na alitoweka. Alijua ili somo. Shetani anafanya kila njia kuonyesha ya kwamba wale waliokufa wanarudi. Madanganyifu yatakuwa makali wapendwa. Bila msaada wa Yesu hatuwezi kushinda. Maana ukianza kuyadekeza, ukaanza kuyafurahia, mbona itakuwa shida? Ni wale waliosimama katika misingi ya neno la Mungu ndio watakaopona na nguvu hizi za roho wachafu. Na Bwana anataka wote tusidanganywe. Tusidanganywe. Wengi hutembelewa na watu waliokufa, alafu asubuhi wanakuja makanisani wanasema nimeonyeshwa. Nimeonyeshwa. Kumbe Bwana ni shetani tu. Limekuja anasema nimeonyeshwa, jana usiku nilikuwa naongea na Nabii Elia. jana ni Musa alinitokea. Na wewe ukianza kuwapenda penda, watakuja, utaonyeshwa, mpaka siku moja utajiona mwenyewe kabla hujafa. Maana ni muongo, ni muongo, ni muongo, ni muongo kabisa. Lakini kipengele cha pili ambacho roho mchafu anafanya sana kazi ni miujiza. Miujiza wapendwa ipo inayofanywa na nguvu za Mungu. Hata sasa Mungu anafanya miujiza ya uponyaji, lakini wapendwa iko mingi inafanywa na mashetani. Mingi. Zipime hizo roho, usizikubali zote. Tunaambiwa tusiziite kazi za Mungu kuwa ni za shetani. Tusiziite hivyo. Mungu naye anafanya miujiza leo. Lakini Ufunuo 13 mstari wa 13-14, shetani naye anafanya miujiza. Na anafanya miujiza, Ufunuo 13:13-14, hata kushusha moto kutoka mbinguni anafanya. Anayempinga Kristo anafanya na anadanganya watu kwa miujiza. Leo tukisema
tuna muujiza wa kufufua watu waliokufa, hapa patajaa. Maana watu wanapenda miujiza, na shetani anajua kwamba akiingiza miujiza anawateka watu wengi. Pale miujiza inapofanywa kuwa maonyesho kumpa utukufu muombaji, Mungu hayupo hapo. Pale uongo unapotumika wa kufanya udanganyifu wa kuleta watu ili kuigiza kwamba alikuwa kilema, anaigiza. Alafu eti ukimshika na watu wanaona kabisa ni maigizo. Mtu mmoja aliuliza, mbona vilema wote wanaopona ni wale ambao hatuwajui? Maana tunao vilema hapa, mbona hatuoni yeyote? Vilema hawa tunawajua kabisa. Kuna kilema yuko kwenye kona fulani pale sokoni. Mbona hao tunaowajua hawaponi? Wote wanaopona mbona ni sura ngeni? Hao wametolewa wapi? Wametoka Kongo? Au wametoka wapi? Wametoka wapi hawa wengine? Pale ambapo ni maigizo yanafanywa kwa ajili ya show, Mungu hayupo hapo. Pale nguvu za giza zinapofanywa kama mazingaombwe na viini macho ili tu kuwafurahisha watu, hakuna Mungu pale ambapo. Hii dunia tumeona vingi. Niliona moja, eti mchungaji naye anamuombea mama apate mimba, alafu anamkanyaga mguu kwenye tumbo. Hivi hilo nalo ni ombi? Hivi mbona tunadanganywa jamani? Ulimwengu wa roho umewakumba watu mpaka utadhania zile akili za kawaida zimeisha. Tusidanganywe wapendwa, shetani yuko kazini. Pale unapoumiza, na visa vinavyoendelea sasa hivi ni vya kusikitisha, vya viongozi wa kiroho kufanya uzinzi na wale ambao wanakuja kuwaomba msaada, kwamba mimi nikizini na wewe ugonjwa wako utapona. Vitu vya kuumiza, vya kuumiza mno. Wapendwa, ukimkataa Kristo, shetani atakuharibu. Shetani anatesa sana. Kumbuka miujiza sio utakatifu. Yesu alisema kwenye Mathayo 7 mstari wa 21 hadi 23 kwamba sio wale wanaofanya miujiza. Miujiza sio utakatifu. Ni ngumu kuzigundua hila za shetani, lakini tukikesha na kuomba, Bwana atatuongoza. Lakini eneo la tatu ambalo nguvu za mashetani zinaonekana ni somo la kunena kwa lugha. Matendo ya Mitume sura ya pili imeeleza vizuri uzoefu wa kunena kwa lugha, na ni kitu kizuri kiko kwenye Biblia. Lakini unenaji wa lugha ulioko leo haufundishwi popote na Biblia. Matendo ya Mitume sura ya pili, waliponena kwa lugha, kisa chote kile, waliponena kwa lugha, lugha zilieleweka. Na walipokuwa wakinena, zilikuwa lugha za kusaidia kueneza injili. Na zile lugha ziliponenwa, zilikuwa na ujumbe. Matendo ya Mitume 2:11, Matendo ya Mitume sura ya pili, mstari ule wa 11, pata nafasi nyumbani uisome hiyo yote. Sura ya pili mstari wa 11, watu wanatoa ushuhuda waliokuwepo hapo. Na ushuhuda wao ulikuwa, Wakrete na Waarabu tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Sijui lugha za siku hizi, sijui ni ni Kigiriki, wanajiuliza watu wa Mungu hawa wanasema nini? Wanasema nini? Fuara kata furukupwiti. Na unamuuliza ulikuwa unasema nini? Unasema roho. Na mimi nakubaliana ni roho. Lakini sasa ni roho yupi sasa? Ni Roho Mtakatifu au Roho Mtakafujo? Maana nao ni roho wote hao. Na Paulo katika Wakorintho wa kwanza 14, ukiisoma ile yote, anasema usiongee kama hakuna mtafasiri. Katika ulimwengu wa roho kuna shida wapendwa, kuna shida kubwa sana.
Na Yesu leo anatuambia, ili tupone katika ulimwengu wa roho, tufanye sehemu yetu, tuondoe alama zote za mashetani miongoni mwetu. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 17 hadi 20. Paulo na wenzake walienda wakakutana na watu wana vitabu vya kichawi. Vitabu vya kichawi katika kitabu kile Matendo ya Mitume 19:17 hadi 20. Walifanya sehemu yao, walivileta vile vyote. Wakavichoma moto. Vikachomwa moto. Ili tuanze kupona na mateso ya shetani. Choma moto alama zote za utegemezi wa shetani zilizoko nyumbani mwako. Choma moto. Choma moto ilizi. Choma moto, maana hayo ndiyo yanampa uwepo wake nyumbani. Choma moto wapendwa, na Yesu atakutetea. Walikusanya vitabu, wakavirundika, wakavichoma moto vyote. Na Bwana Yesu anatuambia katika Waebrania 2:14 kwamba yeye ana nguvu kumzidi shetani. Ana nguvu kumzidi shetani. Na Wakolosai 2:15 alimnyang'anya madaraka. Alimuondolea nguvu zake zote. Shetani hana nguvu tena mbele za Mungu. Na Wakolosai 4:8 anasema tukimsogelea. Kitabu cha Yakobo, Yakobo 4:8, tukimsogelea, tukimkaribia Mungu. Hiyo ndio formula jamani. Dawa ya kumfukuza shetani katika maisha yake ni kumkaribia Mungu. Ukimkaribia Mungu tu wala huna haja ya kuombewa na kundi la watu wengi. Huna haja. Jioni ya leo mkaribie Mungu. Shetani atakukimbia. Mkaribie tu Mungu. Ukimkaribia hata kuwa na nafasi. Tulisoma kwenye ile Marko 5:6. Marko 5:6 kwamba shetani alipomuona Yesu kwa mbali alianza kupiga makelele. Kwa mbali alikimbia akamsujudia Mungu. Wapendwa, usiogope uchawi. Muogope Yesu. Ukiwa na Yesu upande wako, hakuna mchawi atakaye kugusa. Hakuna. Usiogope kazi za shetani. Shetani haruhusiwi kumgusa mtu wa Mungu. Balaam alitaka kulani wana wa Israeli. Hesabu 23:23. Balaam akajaribu kuwalani wana wa Israeli. Anajaribu, juju zake zote zinashindwa. Anajaribu, kila juju yake inashindwa. Mwishoni Balaam akasema hakuna uchawi Israeli. Israeli hawalogeki. Wapendwa, tusimuogope shetani, tumuogope Mungu. Tumchague Kristo jioni ya leo, tuzikatae roho zinazodanganya. Katika ulimwengu wa roho, Mungu ana nguvu na ameisha tushindia. Na jioni ya leo, toa maisha yako kwa Yesu. Ananiita nitoe maisha yangu kwa Yesu. Jioni ya leo, ninataka kujitoa upya kwake. Wangapi wangependa kujiunga nami? Simama. Simama kule kwenye vituo. Twende kwenye mwamba. Yesu ni mwamba wenye imara. Hautikiswi na chochote. Wapendwa, nimegundua tumebakia na mahubiri matatu tu. Wewe ambaye hujaamua kubatizwa, njoo. Njoo jioni ya leo. Muda umeenda, muda umeisha. Piga hatua, njoo hapa mbele. Wale ambao haujajitoa kubatizwa bado na unasikia sauti ya Mungu inakuita, piga hatua, njoo hapa mbele. Njoo mpendwa, njoo. Fanya uamuzi wa kubatizwa jioni ya leo. Fanya uamuzi wa kubatizwa. Yaweke maisha yako kwa Yesu. Unahisi unasumbuliwa na nguvu za giza? Njoo, njoo hapa mbele, mkaribie Mungu. Mkaribie Mungu, njoo hapa mbele. Njoo, piga hatua, njoo kwenye mwamba wenye imara. Usiogope. Kule nje, njoo kwenye vituo. Njoo, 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 njoo. Yesu atakuweka huru. Unajua, usipokuwa na Yesu unakuwa hauna ulinzi. Utapata ulinzi kwa kusalimisha maisha yako kwa Yesu. Piga hatua, njoo mbele. Kule nje, njoo.
Njoo kwa mwamba wenye imara, jifiche kwake, atakulinda, atakutunza. Mwamba wenye imara, o kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu unisaidie.